Kwa hiyo niseme tu kwamba ilani hii tutakayoizindua ni ilani ya Watanzania. Tumepokea maoni ya wananchi, asasi za kiraia, tumefanya utafiti, tunaelewa kiu ya Watanzania. Ilani tutakayoizindua inaenda kukonga nyoyo za Watanzania. Kwa lugha rahisi, yajayo yanafurahisha. Chama cha siasa kinapokwenda katika uchaguzi, vitu vitendea kazi katika uchaguzi: moja ni ilani, pili aina ya wagombea ulionao unaoenda kuwauza. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi katika ilani, kwanza mpaka tunaitengeneza hii ilani, tunajivunia mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi 2025, kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa sana katika kutekeleza ilani ya uchaguzi. Mimi niseme mambo mengi, hata mengine ambayo hayakuwepo katika ilani yametekelezwa, na ndio maana tunaendelea kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan. Anaingia katika rekodi za marais waliotoa fedha nyingi za maendeleo. Mashahidi ni wabunge katika majimbo yao, mashahidi ni madiwani, mashahidi ni wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji. Mashahidi ni wananchi wa Tanzania, kwamba kuna kila alama iliyowekwa katika kijiji, katika mtaa. Inawezekana ikawa darasa, inawezekana ikawa umeme, inawezekana ikawa zahanati, inawezekana ikawa huduma yote. Kwa hiyo ilani ya uchaguzi imetekelezwa kwa asilimia niseme kubwa. Hata ingekuwa 99 au 100 kwa 100, lakini kuna mambo yaliyoongezeka. Tumeanza kuandaa ilani hii kwanza kwa kufanya tathmini ya nini tulichokiahidi katika ilani iliyopita na vile vilivyotekelezwa. La pili, tumefanya utafiti kwa kuhusisha maoni ya asasi za kiraia, wananchi na watu mbalimbali, kuona vipaumbele, mahitaji ya wananchi. Unajua, kuna mahali mulikuwa na mipango ya zahanati, idadi ya watu inaongezeka, panakuwa na mahitaji ya kituo cha afya. Kuna mahali palikuwa na kituo cha afya, panakuwa na mahitaji ya hospitali yenye hadhi ya wilaya. Kwa hiyo ni changamoto, na maendeleo yana changamoto. Idadi ya watu inaongezeka. Kwa hiyo niseme tu kwamba ilani hii tutakayoizindua ni ilani ya Watanzania. Tumepokea maoni ya wananchi, asasi za kiraia, tumefanya utafiti, tunaelewa kiu ya Watanzania. Ilani tutakayoizindua inaenda kukonga nyoyo za Watanzania. Kwa lugha rahisi, yajayo yanafurahisha.